jaribu kuenua uzuri huko, cheza na kichwa. Collins Neto Odhiambo anafungua kaunti mapema kweli kweli, goli lake la kwanza katika uzi wa KCB. Lemasaka Tetambe alileta ndani uzuri. Marking ya Talanta imekuwa ovyo kabisa, walimwamini sana mpira katika nusu yao, akasema Chitambe ni mzuri mpira haya. Na Chanzo Nyango Mabululu alisema mpira huu utashindiwa na set pieces, na kama kweli Collins Neto Odhiambo ametumia uzoefu wake kwenda angani, anainua huko, narudisho Nason na Nyendo Alembi wanaweka chuma cha pili. KCB inabidi apige tama la maji, kiu kimezidi. Faruk Sikala anapiga sigda tu shukre ya kumshukuru Mungu. Ililetwa ndani uzuri na Herit Hanif Songa, alipambana naye akarudisha ndani, akatumia paja tu. Partnership nzuri ya mabeki wawili, Hanif Songa na mwenzake Nason na Nyendo Alembi.